Huyu ni wangu, Yeah. nampenda. Huyu ni wangu, ananipenda. Huyu ni wangu, nampenda. Eh, chokopa, che, wero pechonete nyo, kure nane kibindi, tokota Yo, inakuwaje watu wangu wa TKTV ama ukipenda Tristan Kevin Online TV. Vile unaona hapa hivi ya, tuko na jamaa mkali sana, msanii anaitwa Kevin B mwenyewe kutoka Pokot Magharibi, na tuko na Vixen hapa hivi. Na Kevin B, maybe kwa mtu wako mwenye anakuona kwa mara ya kwanza ndani ya TKTV, maybe ujitambulishe ni nani? Mimi naitwa Kevin B. Na mimi natoka West Pokot. Na tuko nafanya video wa size yangu. Maybe talking of Kevin B, watu wengi wamekujua kama rapper na sasa hivi unaimba. What happened? Kukakuwa na hiyo transition? Hilo bado nafanya yote tu, lakini sija release hiyo hip hop ya ya kurap hiyo. Watu wengi wanakujua kama comedian hapa Pokot Magharibi. Maybe tell us about comedy. Ulianzaje? A comedy ni kitu ambaye, yani mimi napenda kufurahisha watu, mimi napenda kuona watu wakicheka. Hiyo ndio furaha yangu. Okay, tutarudi kwako na tukwapa hivi na mrembo, yani toto mali safi. Mambo vipi? Poa. Maybe mwenye anakuona ujitambulisho ni nani? Okay, mimi am Liza. Najita kwa TikTok Lizzy Chepkurui. Maybe anything else, unafanya nini apart from kuwa Vixen? Nasomea community health. Nini likusukumia ukaanza kufanya hii kazi? Bana, napendanga tu kuentertain. Napenda kuentertain. So hapa hivi tuko na msanii mkubwa sana Pokot Magharibi, anaitwa Kevin B. Mlipatana aje? Maybe kidogo tueleze mlipatana. Like brother yake anajonga mimi napenda kudance, kani connect na yeye. So hapa hivi tuko na Vixen wa Kevin B. Hapa hivi ngoma inaitwa Size Yangu, ngoma inatoka soon. Maybe Kevin B ni msanii aina gani? Very hard working. Ako humble. Hivyo. So leo imekuwa time yako ya kwanza kushoot? Experience imekuwaje? Nimejaribu tu. Tiresome? No. So bro, tukirudi kwako, tell us about Size Yangu. Size Yangu ni wimbo ambao kweli mimi nilipenda hiyo wimbo. Na niliandika hiyo wimbo na feelings. Kwa ndani hata ukisikiza hiyo wimbo utafurahia. Sikiza hiyo wimbo mpaka mwisho. So okay, muziki inakutake aje so far? Poa, iko sawa, niko sawa. Muziki iko sawa bwana. Una deal aje na comedy alafu music hapa hivi? Na naona yote you are taking over the industry. Yani nilichokuwa kufanya muziki kwa sababu mimi nataka watu wafurahie muziki, comedy pia nataka watu wafurahie, yani napenda watu wakifurahia. Alafu pia mimi ni actor. Mimi nafanya yote. Maybe comedy kidogo, kuna rap song yako fulani ya kikomedi comedy hivi. Hebu upiga kidogo. Comedy. Okay. Chokopa. Che. Wero pechonete nyo, kure nane kibindi. Tokota So maybe Size Yangu, kionja Size Yangu kidogo. This guy is a very funny guy. Make sure unamfollow pale TikTok na pale YouTube pia, anajiita Kevin B, msanii mkali sana kutoka Pokot Magharibi. Yo. So Size Yangu. Okay. Sijui ungeitwa wake nani kama singetangulia kukupata. Sijui nani angekuita wake. Mungu akapanga akanipa nafasi kwako nikuite wangu, akakupa nafasi kwangu uniite wako. Nakujua, unanijua, nani hatujui, tuambie. So imba chorus kidogo, chorus, kwa sababu chorus nakwambia, chorus ni hit nakwambia. Kama kuna dem pale hivi bro umemkufia sana, this is the song to dedicate to her. Na kama wewe ni dem pia na kuna mtu mahali
Yeah, ni unaona ni size yako. Hii ndio ngoma inafaa DM nayo, si ndio? Maybe chorus kidogo. Okay. Huyu ni wangu. Yeah. Nampenda. Huyu ni wangu. Ananipenda. Huyu ni wangu. Nampenda. So guys, tumekuwa na Kevin B hapa hivi. Maybe kitu ya mwisho maybe kwa fans kwa sababu ameshow some love sana. Anything to fans? Naomba kwanza. Naomba support yenu. Naomba support yenu. Ngoma inatoka lini? Koma video. If in soon if karibuni. Anytime from now. Yeah, so follow me Kevin, alafu B-double-E, Kevin B ya Nyuki. Yeah. Maybe tukirudi kwako tukimalizia malizia, watu kupate wapi? TikTok. Kama nani? Kama Lizzy Chukurui. So guys, thank you for watching. Make sure ume subscribe, make sure ume show some love, share kitu kayo, alafu mtegee ngoma kali sana kutoka Pokoto Magharibi. Msanii anaitwa Kevin B na umefanya hapa na Vixen noma sana. Kama vile umeona mtoto ameiva, mtoto mkali sana. Na hapa hivi nimekuwa na my director hapa hivi. Make sure mmemfollow, anaitwa Pokoto Gwiji mwenyewe, ya. Make sure mmemfollow pale TikTok, FB na kila mahali, ya. Salute men, salute kwa ku support this guy. Bye bye, meet next time.